Leo katika mji wetu wa Elimika tutajifunza kujua vingi na vichache au wengi na wachache. Haya, karibuni watoto wazuri. Kiswahili ni kuhesabu. Naelewa haraka sana. Nataka kujua maana ya vitu vingi na vichache. Msiwe na wasiwasi, mtajua. Nitawaita marafiki zangu watawafundisha. He, Chubwi, wametoka wapi hawa? Ni ndugu zako? Ndugu zangu. Wanataka kuishi kwenye mji huu, ndio wamekuja niwafundishe kuongea. Sasa hapo wanasema nini? Na wao wanasema sisi ni wachache. No! Kwa hiyo kuna wengi zaidi? Huko walikotoka? Wapo wengi sana. Utaenda na mwe mwenyewe utaona. Tawaona. Du! Tulia basi, nitawafundisha. Na haraka. Sasania, ngoja hawa waende zao. Kwa sababu hawa hawajazoea kutembea kama mimi. Mimi naweza kutembea na kuruka pia. He, wajanja hawa. Sasa sisi tutembee kawaida. Ukifika, mwenyewe utaona vijura wengine wengi sana. Hizo sauti, lazima watakuwa wengi sana. Si nilikwambia, sisi tulikuwa wachache sana. Utaona mwenyewe. Sasa hapo wanasema nini? Washajua tunakuja, wanatukaribisha. Karibu wageni. Nakaribishwa. Hey, kweli, wewe na ndugu zako mpo wachache sana. Hawa wapo wengi. Umeona? Nilikwambia. Wanasemaje hapo? Wanakwambia wao wapo wengi sana. Wengine wamesafiri, wakirudi bwa walao halitoshi. Wapo wengi. Ningefurahi sana kama na sisi sungura tungekuwa wengi hivi. Nia. Sasa ngoja niongee nao, halafu turudi zetu. Nimeshamaliza, turudi zetu sasa. Ningekuwa na kamera, ningewapiga picha hawa. Nikaonyesha kina nyasi. Wewe si unaweza kuchora? Chora, ukaonyeshe picha. Chora. Aha, kweli nimekumbuka, nitachora nikaonyeshe. Nia, wimbe wote. Sawa, mimi nitaimba wewe utaitikia. Haya. Nimeona vyura wengi. Nimeona vyura wachache. Nimeona vyura wengi wakilia. Nimeona vyura wachache wakilia. Nimeona vyura wengi wakilia. Nimeona vyura wachache wakilia.
He, ni ya yule anakuja. Habari zenu jamani. Nzuri. Wenzenu nimeonana na ndugu zake Chubwi. Wapo wengi? Hapana, wapo wachache sana. Chubwi alinipeleka huko anapoishi ndugu zake. Nikawaona vyura wengine wapo wengi. Kuliko ndugu zake Chubwi. Nimewachora niwaonyeshe. He, hawa wapo wengi. Hawa wachache sana. Halafu wana upendo. Tulivyokuwa tunakaribia, wakatukaribisha. Tupeleke na sisi siku moja. Nitawapeleka, msio na wasiwasi. Kweli tupeleke. He, kumbe ulikuwa ndani. Shikamoo babu. Marhaba, hamjambo? Hatujambo. Nia, unawafundisha nini wajukuu zangu? Nimekuja niwaonyeshe picha. Niliona vyura wengi sana na wengine wachache. Hebu nionyeshe. Angalieni, naone? He, kweli, hawa ni wengi sana na hawa wachache. Nia, umechora mwenyewe? Ndiyo. Kumbe mnajua vitu vingi na vichache? Ndiyo babu. Mmejifunza wapi? Si tunaona kwa macho babu. Halafu tunasikia watu wanasema hivi vingi na hivi ni vichache. Au hawa ni wengi na hawa ni wachache. Ngoja tuone hizi picha kwenye kitambaa changu. Babu nitaje? Haya sasa nitajie. Hawa wenye baka jeupe wapo wengi na hawa wachache. Vizuri sana. Vikombe. Kai naona semaje? Vikombe vya upande wa huku ni vingi na huku ni vichache. Safi kabisa. Daftari za upande huu ni chache na za upande huu ni nyingi. Safi sana. Nyaswi, anzisha basi. Tumeona ng'ombe wengi, tumeona wachache. Tumeona ng'ombe wengi, tumeona wachache. Ng'ombe wengi, ng'ombe wachache. Ng'ombe wengi, ng'ombe wachache. Tumeona kalamu nyingi, tumeona chache. Tumeona kalamu nyingi, tumeona chache. Kalamu nyingi, kalamu chache. Kalamu nyingi, kalamu chache. Daftari nyingi, daftari chache. Daftari nyingi, daftari chache. Daftari nyingi, daftari chache. Daftari nyingi, daftari chache. Tumeona vikombe vingi, tumeona vichache. Tumeona vikombe vingi, tumeona vichache. Vikombe vingi, vikombe vichache. Vikombe vingi, vikombe vichache. Watoto wazuri, najua mmefurahi, mmejifunza vitu vingi na vizuri. Hadi wakati mwingine tena. Kwaherini.